Mtazamaji, hivi ndo hali ilivyokuwa leo hii katika ukumbi wa Bomas ambapo Morara Kebaso, party leader wa Inject, alipozuiliwa na maafisa wa polisi kuingia pale kwenye public participation kabla ya yeye kuja kuvamiwa pale ndani kwenye ukumbi wa Bomas na kuweza kujeruhiwa vibaya. Ndo hali ilivyokuwa. Subscribe, nitakupasha taarifa zaidi, lakini kikubwa ni kwamba sasa hivi Morara Kebaso anauguza majeraha kwenye hospitali baada ya kuweza kuvamiwa vibaya. Morara.